MCB Juni ni aliimba. Mimi sijui. Hata mimi sijui. Hapana tabua bwana. Eh. Taonea mbele si ndio? Na ulonde hiyo. Yeye ni kwa ajili yake mwende zake Festo Buya Harambee. Kumbuka ni kwa ajili ya Festo Obuya Harambee. Yaani tulimpenda lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Ina maana yake mazishi na matayarisho ndio unatuona hapa hivi 5:10. Saidia ni tufungane mkanda hivyo hivyo kakisonga au sio? Ndio hiyo sasa. Safi. Alafu ukumbuke leo ni kwangu kesho ni kwako. Sibome ni pia chwani anasema mweke ngoma yake. Alafu kile kidogo uko nacho. Eh? Safi. Stivo, one chwani abora arido ho chaga ke adamba alafu o record video so manje ni chianga eh no record video ni 50 eh video record haje chamudo ni chakara kara nani mwenye na record mwenye na record goja uone mwenye kwa chwani goja tu uone eh eh endelea tu endelea tu kwanza endelea tu endelea tu habari ya huruma eh Alafu nimenasa, hizi niacha hivyo. Eh, atafanya tu ile kitu. Acha endelee. Hizi niacha hivyo. Acha endelee alafu usimame tu hapo hapo. Eh, hizi niacha hivyo. Eh. Arekete tu kwa simu zote. Alafu pia tu chwani. Chwani tu peke yake, tuchaji mingi. Nashukuru. Asante sana. Nakwambia yeye ni mtu eh, anaelewa. Mtu wa watu. Wewe dogo? Anaelewa. Simple man. Dogo, bani. Dogo bana. Bana. Ah, nitoka kitu bwana dogo. Eh. Simple man nikuje. Ndiyo mwanake. Simple man. Unajioni aje mavesti? Simple man, wacha ni mimi jilete bwana. Today is today. Wacha mjilete. Omwameli, karibuwe na ibe. Special day Monday. Steve-O, kecha mwena. 28, 2023.